Karibu sana Money Maker. This is where we make money online using various platforms. So leo nataka nikufundishe kuhusu vile unavyoweza kufanya trading kwenye app ya Binance kupitia spot trading na ukapata pesa zako. Usimpe mtu pesa ili apate kutengenezea pesa. So wacha tuende tu moja kwa moja nikufundishe, nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza pesa ambao ni yako mwenyewe. So wacha tuende huko moja kwa moja. Na kitu ya kwanza, unakuja kwa app ambayo inaitwa Binance. Unakuja kwa hii app ambayo inaitwa Binance. Ukisha kuja kwenye app inaitwa Binance, utakuja hapa. Utakuja, ukifika hapa utaona kuna currency tofauti. Kuna Binance BNB, kuna Bitcoin, kuna Ethereum na kuna pia cryptocurrency tofauti ambao pia unaweza ukatrade. Unaona kuna hizi ni zote ni currency ni nyingi sana zile ambazo unaweza ukatrade. So ukitaka kufanya trading kwenye app ya Binance, hakikisha kwamba umeregister, umeupload kwa Play Store hiyo Binance. Alafu kisha upload, kitu ya kwanza utafanya baada ya kuupload hiyo ni kufanya kitu ambacho inaitwa technical analysis. So technical analysis, kuna fundamental analysis na technical analysis. Technical analysis ni ya kusoma chart, hizi bars, kuangalia vile bei inaenda ikipanda ikishuka. Hiyo tunaita technical analysis. Alafu fundamental analysis ni ile news ambayo inaweza ika-affect market, kitu ambayo inaweza ikafanya market saa zingine inaweza ikapanda ama ikashuka. So unaweza wakati mwingine kuitrade na kuna news ambayo imefanya ama imetokea na inafanya ile market inakuwa affected. Okay, na sometimes ni market conditions ndio zinaweza normal market conditions, price lazima ipande juu na price lazima ishuke. So ningependa kuonyesha tu hapa, unaona bei hizi zimekuwa zikipanda zikishuka. So kwenye technical analysis, ili upate kuelewa hii chart vizuri, hii iko kwa one month chart. Kila bar moja, acha nikuonyeshe hivi, kwa bar moja hivi, hizi bar unaona kama hizi bars hizi, unaona hizi za green, hizi zote 1 2 3 4 5 6, hii inaonyesha the past 6 months. Bar moja ina represent mwezi moja, but unaweza kuangalia ya kila siku. Unakuja kwa daily, unakuja hapo na click daily chart. Unaona sasa hiyo chart ni tofauti ile ya kila siku. So hii ya kila siku unaona vile kunaenda hapa. Red inamaanisha watu wanauza na hiyo green inamaanisha watu wananunua. So unaweza ukatumia 2 hours chart. Utaona ina change, unaona 2 hours chart ina change. So bar moja hapa ina represent in the past 2 hours vile ilikuwa ina perform. 30 minutes pia unaweza ukaangalia ukaona. So ukitaka kuitrade hizo information ni muhimu, unaangalia charts yenye unatumia. Mara nyingi utumianga one day. So unaona ukifanya hii, unaona bei ilienda up to 44, unaona around 43 hapo, unaona 43 imeenda mpaka 43 almost to 44. So na sasa imerudi mpaka iko ukikuja ukiangalia hapa in the last
24 hours ile ya chini ilikuja mpaka 42,658. So alafu hiyo kikaenda juu mpaka 43,399. So ukitaka kuitrade na assume ya kwamba usanunua USDT kule kwa P2P. So unapokuja uko na nini yako, uko na pesa zako hapo, alafu unakuja, what you do ni kwamba unaweka amount yenye unataka kununua. Let's say unataka kununua 100 USDT, so itakupatia hii amount 0.0232. so hiyo ndio amount. Alafu unaona bei ilienda mpaka 43, bei ilifika mpaka 43,000. So let's say sasa umekuja 40, bei imeenda mpaka 43, ama sometimes bei unaangalia short term or long term. Ukiangalia long term unaweka kama around 45,000, na hii ni kitu tu ambao itakuwa inakuja tu bila kustruggle tu, unaweka tu hapo, unapata 40 nini, unapata unaona ime increase na 4 USDT. 4 USDT ni about 600. Hapo utakuwa umetengeneza kutoka kama 100 US dollar. So kitu unafanya kama unataka kusell, ukisanunua buy, ukiklik tu hapo inakuonyesha buy, alafu unakuja una sell. Sasa hapo kusell unauza, unaweka price, ile price yako ambayo ni ya 45. Unaweka hiyo price. So ukiweka price unaweka sell. Ukiweka sell inaenda kwa sell order. Itakuwa inakuja kwa sell order. Kisa kuja kwa sell order, uhitajika kwa haitakuhitaji wewe kuwa hapo kwa simu ukiangalia ukiwatch. Ikigonga tu hiyo 45,000, hiyo inajiuza tu na pesa zako zinaingia kwa account yako na utaiona tu hapo. So kitu unafanya muhimu sana, limit price ni ile bei ambao unaweka wakati ambapo unataka kuuza, na wakati unataka kununua pia unaweza ukatumia hiyo. Saa zingine unasema nataka kununua ikiwa I want to buy, lakini sitaki kununua ikiwa kwa hii bei, nataka kununua ikiwa kwa bei ya 40,000. So unaweka hapo 40,000 and then ukiweka hapo 40,000 hapo. So ukiweka 40,000 na ulikuwa umenunua ya 100 USDT, so inakupatia hiki kiwango. Then ukisafanya hivyo unarudi, tumenunua ikiwa 40,000 na tumenunua ya 100 USDT, but unajua sasa tunataka kuuza. Ukisanunua, ukitaka kuuza huwezi kuuza kwa ile 40,000, unakuja 540, unauza 45,000. So unaweka sell, unaweka sell, hiyo ni limit na sell. So ukiweka sell, ikijiuza ulinunua kwa 100 dollars na unauza kwa 112.5 umemake 12 dollars, na ukifanya hivyo repeatedly ndio una make pesa yako. Hapa limit inamaanisha unaweza ukaset juu ama chini, utaki kutumia ile market price. Market price ni hii market price ni at the current price. Hiyo current price, hii ndio inaitwa market price. So guys, hiyo ndio unaweza ukafanya spot trading, na unaweza ukatumia different crypto currency kile ambacho unaitaka na unaipata pesa zako. So ukitaka kujua jinsi ambavyo una trade, this is the right platform ambao nitakuwa nazungumza kila wakati jinsi ya kutengeneza pesa kutumia cryptocurrency. Hii inaitwa spot trading. So kama hujasubscribe na unataka connect na platform ya kutrade na social media ya kupata signals za kutrade, na kama hujasubscribe
kwa hii platform. Nimeanzisha hii platform kwa sababu watu wengi wamekuwa na ukiniambia nipate fungua platform kwa ajili ya kuwafundisha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza pesa. So kama hujasubscribe, make sure ya kwamba umesubscribe, na kama uko na swali lolote unaweza ukauliza kwa comment section.